kanaye. Lakini kwa sasa tuelekee katika pwani ya Kenya, ambapo idadi ya abiria wanaosafiri kisiwani Amu Mokowe Jetty katika kaunti ya Lamu imetajwa kupungua kikubwa kwa kiwango kikubwa kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, ikiwemo kupandishwa kwa nauli ya maboti katika kisiwa hicho, kama anatuarifu Rahma Rashid. Kupanda kwa gharama ya maisha, hususan bei ya vyakula, petroli, imepelekea hali ngumu ya maisha kushuhudiwa miongoni mwa jamii kaunti ya Lamu, hususan swala la usafiri likionekana kuwatatiza wengi, kwani idadi ya wale wanaosafiri kila siku ikizidi kudorora kutokana na kukosa fedha za kusafiri. Sasa kama sahi ilikuwa kuvuka hapa kuenda Mokowe ni 150 kwanza, ikapanda ikakuwa 200. Sahi imekuwa 250, ndio maana siku hizi shida ni nyingi huku Lamu Kiswani, kwa sababu hakuna kazi, na kazi yetu tunategemea pwani abiria tuwavukishe kwa kuwapeleka Lamu East ama Lamu West. Abiria wameteremka sana, vile ilivyokuwa tunavosafiri tunapeleka Mokowe na sehemu nyingine zimeteremka kiasi kikubwa sana. Ukiangalia pesa hakuna, na kwa pesa ndio kwa maisha ama kwa chini ndio wale abiria kusafiri kwenda huko kwenda huko, na sisi wafanyikazi wa speedboat ndio kupata hizo pesa. Burongo mtu asubuhi ainuke na 500, alafu 500 ile yeye kwenda hapa na Mokowe ni kwenda 250, kurudi ni 250. Kitambo sisi liko tukipiga lapu tatu, alikuwa tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, mpaka sasa hivi mpaka mwenyewe akasema mimi hata saini pumzi. Lakini sasa hata lapu moja yenyewe ni shida kupatikana. Kama sasa mimi nimeinuka saa 10, imagine mpaka sasa hivi niko namba ya 6, sijui nitaenda sanga mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tuko na changamoto sana kulingana na upande wa maisha. Sasa hivi tumeathirika sana sisi upande wa maboti. Maboti mingi yamekaa tu hayana kazi, mengine yako langani kule hayana kazi, hakuna abiria, na wale waenda ni wachache sana, na mtu kwambia hana pesa hizo 250 anakuambia na 200. Sasa tukiangalia urongo tunasaidia hali kie, tunaumia sisi sana. Serikali iangalie masuala yetu. Na ni kauli ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wahudumu wa maboti kisiwani Amu, kutokana na ugumu wa maisha unaowakandamiza tangu kupanda kwa mafuta petroli, kwani abiria wamepungua kwa kiasi kikubwa, huku maboti mengi tu yakisalia kuegeshwa pasi kusafiri. Cha msingi tu wametoa wito kwa kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuingilia kati na kuona kwamba bei ya mafuta inashukishwa, kadhalika bei ya vyakula inashukishwa ili aweze kupata abiria kila siku. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.